Mbegu za mboga ni msingi mkubwa na muhimu sana katika kilimo cha mboga. Bila mbegu bora, basi mkulima juhudi zake zote zinapotea na hawezi kupata tija na faida. Kiwa wakulima watazalisha mbegu zao wenyewe, watajihakikishia aina ya mbegu, ubora na usafi kwa mahitaji yao wenyewe. Katika video hii tutajifunza jinsi ya kutayarisha mbegu ambazo zitampa mkulima tija. Kwanza ni muhimu kufahamu muda mwafaka wa kuvuna mbegu kwa mazao mbalimbali. Kwa mfano, zao la nyanya hutolewa kwenye matunda ambayo tayari yameiva na katika mimea ambayo ina afya. Ni sharti rangi iwe nyekundu iliyokolea na atokane na mimea iliyo mizuri. Mbegu zinazochukuliwa katika mimea hiyo lazima iwe ni mimea ambayo imekomaa na mbegu pia zimekomaa. Kusanya matunda nyanya kwa ajili ya kutoa mbegu, halafu yavundike hadi yaorojeke, kisha yakamue na kuyaacha usiku kucha ndani ya chombo cha plastiki. Ili kukamua mbegu unahitaji kuwa na mahali ambapo ni pagumu kama sakafu. Na sakafu hiyo kama huna, basi unaweza kuweka turubai ili kuzuia mbegu zisikusane na udongo. Baada hapo mpaka zile zimehorojeka, unaziweka katika chombo cha plastiki. Usitumie chombo cha bati kwa sababu mbegu za nyanya zina tindikali. Baada hapo zioshe kwa maji yaliyo safi na hakikisha kwamba mbegu zote zinazoko katika gunia lile zinaingia katika ndoo. Na ziache na maji kwa usiku mmoja. Siku ya pili unachukua mbegu zako zile wakati zimekwishavunda na kuzisafisha. Zisafishe kwa maji yale, na wakati utaona kuna utandu. Ondoa utandu ule kwa sababu unazuia mbegu isiote. Unachotaka kufanya ni kwamba mbegu zitoke utelezi ule. Sababu utelezi utakapokuwa unabaki, unafanya mbegu isiote kwa haraka. Hakikisha unamwaga maji yale na unaweka mbegu zile katika mfuko mwingine ambao una matundu. Na baada ya hapo zile mbegu unaweza kuzitoa katika mfuko ule na kuzianika katika chombo. Inabidi uchukue mfuko mwingine, sio ule wa kwanza, ambao utaweka na karatasi ya maelezo kwamba ni aina gani ya mbegu, kwa sababu bila hivi unaweza kuchanganya mbegu na usizielewe. Katika maandishi ya karatasi ile uonyesha aina ya mbegu na lini ilikamuliwa. Baada ya kwamba umeweka karatasi ile na mbegu zimekuwa safi, unaanza kuzianika katika jua. Hakikisha kwamba huziweki moja kwa moja katika jua na pia zisipate uchafu kutokana na vumbi au na kuku. Na mbegu zile zianikwe kwa siku 3 mpaka 5. Na uziwe unazigeuza kila mara ili ziweze kukauka vizuri. Uzichambue kwa sababu mbegu za nyanya zina tabia ya kushikana, ili kila mbegu ibaki peke yake. Na hakikisha ile karatasi ya maelezo kwamba ni aina gani ya mbegu inabaki pale pale. Njia nyingine ya kukamua mbegu ni kwa kutumia mashine, hasa kwa mbegu kama za nyanya. Na aina hii ina faida zake nyingi sana. Kwanza, mashine inafanya kazi kwa haraka, kwa hiyo unaweza kutumia nguvu kazi kidogo, na pia unapata mabaki ambayo yanaweza kutumika kama chakula cha wanyama. Na mashine pia inahakikisha kwamba kama utaitumia vizuri na kuhakikisha kwamba mbegu zinaweza kuwa safi. Wakati unapotumia mashine, ni muhimu kuhakikisha kwanza mashine imekuwa safi kabla ya kuitumia. Na pia lazima uchukue hatua za tahadhari kwa sababu ni mashine ile, inaweza kumuumiza mtu. Ndiyo, mashine wakati mwingine ni hali,
lakini wakulima wanaweza kujiunga katika kikundi, na kwa kufanya hivi wanaweza kupata mashine ambayo inaweza kuwasaidia na kupunguza harama za ukamuaji mbegu. Na aina hii ya vikundi kwa kukamua mbegu pamoja imekuwa na mafanikio sana sehemu nyingi za hapa Tanzania. Baada ya mbegu kuwa zimekamuliwa, kinachofuatia ni kwamba ile mashine ni vizuri ikasafishwa vizuri sana ili kusiwe mabaki ya mbegu. Na zile mbegu zitalowekwa kama kawaida na zitakaushwa kama tulivyoona katika mfano wa mwanzo. Kwa mbegu zile za yani kama mfano mchicha, ni kwamba mbegu zivunwe pamoja na matawi. Lakini zinapovunwa lazima mbegu ziwe zimekauka na zianikwe juani kwa siku mbili mpaka tatu. Baada ya hapo mbegu zile zinapigwa na zinatolewa matawi na uchafu. Lakini unahitaji kuwa na turubai. Ambao imekauka, hakikisha umepata mchicha ambao umetoka shambani, hauna magonjwa na umekauka vizuri kama huu na uona. Baada ya mbegu kuwa zile umepiga na umetoa uchafu mwingine, ziweke kwenye sinia ili ziweze kukusaidia katika kuzipepeta. Vile vile ukumbuke kwamba mbegu hizi za mchicha ziwekewe karatasi ya maelezo ili kuzifahamu. Mbegu hiyo unaweza kuhifadhi. Na kuna vyombo mbalimbali unaweza kutumia kwa kuhifadhi, na moja wapo ni chupa kama hii ambayo ina kifuniko. Na unatafuta gundi la kufungia, unajaza mbegu yako katika chombo kile, na baada ya kujaza mbegu yako ile, ni lazima uweke maandishi kuifahamu ni mbegu gani. Mbegu ambazo zimezalishwa ni kwamba zinahitaji nguvu kazi sana, na pia hasa kunapokuwa na mpango wa kuzalisha mbegu kwa mkataba, lazima mkulima atapata faida, lakini lazima afuate taratibu kama anavyoeleza ndugu Joshua Elias. Kilimo hichi ni kilimo cha mkataba. Lengo la kuingia mkataba ni ili kwamba mimi kama mkulima niwe na sehemu ya kulalamikia ninapopata matatizo. Kwa sababu unapolima bila mkataba unaweza ukaingia gharama, yeye yule mhusika asiweze kuichukua ile mbegu kwa wakati au kulipa kwa wakati. Lakini tunapoingia kwenye mkataba pia ni njia mojawapo ya kuweza mimi kunilinda na yeye pia kumlinda. Kwa hiyo kilimo kinalipa. Nimepata manufaa ambayo nimenufaika kwa kuanza ujenzi wangu wa nyumba kwa kupitia kilimo. Hivyo napenda kuwakaribisha vijana wenzangu, rika yangu, kwamba kuthubutu ni moja ya kufanikiwa. Wasiishie kukaa kwenye vigenge ambavyo havina maana wakati kuna kazi za kufanya.